Tukisalia kwenye masuala ya afya mtazamaji, ni kwa Kenya ilinakili visa 3,286 vya maambukizi mapya ya COVID-19 siku ya Alhamisi kutokana na sampuli 11,703 zilizopimwa katika muda wa masaa 24. Hii ikiashiria kiwango cha maambukizi cha 28.1% kutoka kwa visa hivyo. Wagonjwa 2,851 ni raia wa humo nchini, ilhali wageni 435 ni raia wa kigeni. Kufikia sasa visa vya COVID-19 vilivyothibitishwa humo nchini vimefikia 292,237 kutoka kwa zaidi ya sampuli milioni 3 zilizopimwa kote nchini. Kwa bahati mbaya, wagonjwa 4 wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa huo mmoja katika muda huo wa masaa 28, ilhali wengine 3 ni kutokana na ukaguzi wa kumbukumbu kwenye taasisi za afya katika kipindi cha mwezi wa Disemba mwaka 2021. Hii inafanya idadi ya jumla ya waliofariki kutokana na COVID-19 kuwa watu 5,376. Kufikia tarehe 29 Disemba, zaidi ya chanjo milioni 9.8 dhidi ya virusi vya corona zilikuwa zimetolewa kote nchini.